Sote tunafahamu kwamba siku ya kesho mnyama Simba Sports Club atamkaribisha Wydad Casablanca ya nchini Morocco katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 jioni katika mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Ikumbukwe Wydad Casablanca walishawasili hapa nchini Tanzania wakiendelea na maandalizi yao kama ilivyo walivyojiratibu, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi nayo maandalizi kwa upande wa timu yao yameenda vizuri kama ambavyo uongozi wa timu hiyo pamoja na benchi la ufundi umeratibu. Lakini taarifa ya kusikitisha na kushtua kidogo ni kukosekana kwa baadhi ya nyota kuelekea mchezo huo mgumu na mchezo wenye historia kubwa barani Afrika, ambapo Simba anakutana na Wydad Casablanca akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wake wa mwisho alipokutana Mei 2011 kule nchini Misri, ambapo wekundu wa Msimbazi walichapwa jumla ya bao 3-0. Mchezaji pekee aliyekuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na aliyepo mpaka sasa ni Jonas Gerardi Mkude. Miongoni mwa watakaokosa mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na Aish Salum Manula kutokana na kuumia nyonga katika mchezo wake aliocheza dhidi ya YF ambao ulifanyika katika uwanja wa Chamazi ukiwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup, ambapo alipoumia pale golikipa mdogo alianza kupata nafasi ya kuitumikia timu hiyo, ambapo alidaka kwa ufanisi mkubwa katika mechi ya YF uliofanyika kule Mbarali mkoani Mbeya, pamoja na mchezo wa watani wa jadi uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa kutoka kwa daktari wa timu hiyo Edwin Kagabo alimfanyia vipimo, ambapo tatizo kubwa alilokuwa akisumbuliwa nalo ulikuwa ni lile la kidole, lakini kubwa alionalo mlinda mlango wao ni nyonga. Amesema tatizo ambalo alikuwa akisumbuliwa nalo wakati ule ilikuwa ni kidole, lakini kubwa alionalo mlinda mlango wetu ni kusumbuliwa na nyonga. Nimejaribu kuwasiliana naye binafsi, anasema ni kweli anasumbuliwa na nyonga, tena anaweza situmiwe tena katika msimu huu. Kumbukwe Manula amedaka katika michezo yote ya hatua ya makundi ya Liga Mabingwa barani Afrika akipoteza michezo miwili ya awali. Mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Horoya kwa bao 1-0, lakini akadaka akaokoa penalti. Mchezo wa pili walicheza hapa nyumbani na Raja Casablanca wakapigwa 3-0, lakini mchezo wa tatu alicheza dhidi ya Vipers ugenini akashinda. Akacheza mchezo wa nne dhidi ya Vipers nyumbani hapa Dar es Salaam wakashinda. Mchezo wa tano wakacheza dhidi ya Horoya hapa nyumbani wakaibuka na ushindi wa bao 7-0. Lakini mchezo wa mwisho kaenda kucheza kule nchini Morocco dhidi ya Raja Casablanca wakatandikwa 3-1. Kwa hiyo unaona performance yake ilikuwa ni nzuri kwa kiasi chake. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye kwa kiasi kikubwa anawezekana akaukosa mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na mchezaji kiungo kutoka Mali, nikimaanisha Sadio Kanute, ambapo kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi amesema kuhusu majeruhi, Kanuti anasumbuliwa na nyonga, lakini atawasili kambini kukutana na madaktari. Kama atakuwa sawa ataanza mazoezi. Hivyo kwa Aishi Manula atakutana na madaktari kuangalia hali yake. Wachezaji wengine ambao wataukosa mchezo wa kesho ni pamoja na Mohamed Outara, beki alisajiliwa msimu uliopita lakini hajawa na nafasi nzuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na performance yake na ubora ambao aliukuta kwa mabeki waliokuwepo Simba, nikimaanisha Henock Inonga Baka pamoja na pacha yake ya Josh Onyango Oching. Mchezaji mwingine atakayekosa mchezo wa kesho kwa na hatihati kubwa ya kuukosa ni pamoja na Jonas Gerardi Mkude, na hii ni kutokana na kwamba Oliviera Robertinho amekuwa hamtumii mara kwa mara, licha ya kwamba amekuwa akifanya mazoezi na timu na mambo mengine mengi. Beno Kakulanya yeye bado hajawa kwenye mawasiliano mazuri kwa sababu na uongozi wa timu ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu taarifa zilizoko chini ya kapeti zinasema kwamba beki huyu golikipa huyu huenda ameshamalizana na timu ya kule Singida Big Stars ambao wanashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa na nafasi nzuri, wakiwa wamejitengenezea mambo makubwa sana tofauti na ilivyokuwa ikidhaniwa. Wewe kwa maoni yako binafsi unaona wekundu wa Msimbazi kesho watakubali kuendeleza uteja mbele ya timu za Morocco? Kumbukwe
timu ya Morocco ambayo ilikuja hapa na ikatandikwa ilikuwa ni RS Berkane, ambapo walitandikwa bao moja kwa sifuri katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini walivyoenda kule walipigwa goli mbili kwa sifuri. Raja Casablanca akapiga Simba nje ndani. Je, Wydad atatuendelezea uteja kweli? Hapana, si mimi siamini katika hilo. Niandikie maoni yako hapo chini, lakini nikusii basi tuendelee kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa.